kuja kutestify nimekuja kuona Bwana yako. The one of the things sasa kuuliza tena
Mali ya fatu kwani na katiko kumisaidu ya tupa niso ya hiyo msali Alias. Nikafika home, sikupata babangu, nilipata tu mamangu wa kukua kwa mitia mitoka kwa mdongwa. Hivyo nilifika nyumbani. Na lakini hiyo ni mapenzi tu ya Mungu. Juu alituma huyo mtu atujuani, ajaiona, sijaiona, bado akanisaidia. So hivyo ndio Mungu anawapa. Temuko chini unafeel kama inaisha. Ndio unapata unasaidiwa na Mungu. Mungu amenifanyia. Life vitu inafanya vitu mzima. Ndio upete sababu yako. Mungu amenifanyia. Recently ilikuwa kwenye electives. Niko sawa mnashangaa mbona huyu jamaa kwa hapo. So before yanze ya mambo na mado, tukasema wendo wakamua hakuna mtu anafaa kukaa hivi. So tunaenda mbalimbali. Sasa mimi nikaona sisi enda county ilikuwa ya kwetu kijua kwa nasumbua. So nikaamua niende kule hapo sijini. Nikasema tu mimi naenda hapa. Na hapo ndio nitaenda. So niko hadi siku ya mwisho. Bado sijapiga simu huko na sijui naenda kukutana nani. Ndiyo nikapiga civil department, nikauliza kuna mtu mnajua hiyo tenue tu mali nafaa kwenda. Mimi sijui lakini wacha niulize mzee wangu. Okay. Bas, mimi nikakwaje tu nitumie sasa. Karibu transport itumwe. Ya kutoka home nifike home ndio niende huko. Ni Friday, ya sasa tuko Monday. So niko tu Monday kafika Saturday and then from nowhere wakanipigia simu ati oya akaongea oya lakini mimi nimesema oya anile tumeamua tupatie mail hii ya ND mko sio ni mimi from to nowhere juu hata nikienda huko hakuna mtu najua ya fani tafute nyumba hizo na transport. But sijui ni Mungu aliongelesha au kijana anye mpakiri tu hapo. Yeah. Hivyo ndio niko hapo. Hadi na hivi ni acha. Ni Mungu. Ikiamua kuandika mvi yangu ama vitabu. Zaidi shule kwanza. Oh. Eh, siku nyingine zawadi nyingine. So, nimekuwa nikitembea na hii. Watu wamefikiria nitakuja kuhubiri. But recently nimekuja kufind in your hapa ndani ndio kuna our confidence. Hallelujah. Kama sisi majua kidibas. Huu mda wa kiasa kuna time alisema kuna kwenye alisema sijui sukari yako imeisha unaomba unga yako imeisha ni unaomba. I'm urging you guys to see quick to make scriptureless ama wordless prayers which does not welcome God to commit. Unajua hii scriptures ndio ni kama ina connect ama ina welcome God's commitment to us. Jee mwenye anasema is ana nini wadi yake? Yeah, ana work to according to his word. You may make a prayer request, lakini kama haiko according to his word, I don't think it will be fulfilled. So nikimalizia, I visit you guys as Paul alikuwa anaambia watu. To offer your bodies as a living sacrifice.
in never it is God. That's Romans 21. Iyo word ukiketi chini uanze kuichambua. I don't think kama hizi vitu za malast ma commit or other things. How can you commit your body as a living sacrifice and then ukonafanya vitu zingine? Unacheki. Yes. Encouraging you from the Isaiah 43 verses 2 inasema. Inasema aje? Ukitembea kwa maji haitakubeba ama itakuwa ama ukitembea kwa moto itakuchoma. Right? So it does not mean that tuseme uko kwa shida God atakuja tu akutoa hivyo. Ata walk, atakupatia nguvu, atatembea na wewe hadi utapita yote. Unaona? Sababu hii Psalms anasema anajua venye unakaa, venye unatembea. So anajua kila kitu. Recently nime nilikuwa huko sipo na kitu. So tumeenda huko, tumechapa kazi. Nimefika saa 6 masaa ya lunch. Wanasema tumefanya kufanya kazi tuende kule. Alafu turudi after. Hey, mimi sina kitu. Sina simu, sina milisha moto ni kaja mtaa. Nasitaki niwaambieni kwanza. No. Imebidi niwaambie hadi wale wenyewe mimi na fast. Wasalamia pia chenye nilikuwa kwa film. Mkimaliza wapi? Nitakuja kuniambia. Wewe. So hapo kwa film na nasema tu God nipatie tu nguvu. Ni sustain si amke wa wewe ndio. Nani kama nini? So vitu vidogo vidogo usiwafanye kulose focus. Usiwaipoteza focus. Unaona? Yeah. Check my video. Asante sana.